Kristo inuliwe. Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Warumi 12. Jinsi vile Warumi 12 mstari wa kwanza kuelekea chini ni maisha mapya katika Kristo. Kuwa na maisha mapya ni kutoka katika dhambi na kuwa mtakatifu, ama kuwa katika jinsi ya kumfuata Yesu Kristo na kukaa katika neno. Ni maisha mapya katika Kristo. Kristo hubadilisha mchawi, mganga, mwizi na mwenye kuua. Kwa hivyo wale wote wenye dhambi wamekubalika mbele ya Bwana ikiwa wanaungama na kumrudia na kuacha maovu. Maandiko yatuambia hivi: basi ndugu zangu na wasi. Huyo ni Paulo alikuwa ananena kwa Warumi. Basi ndugu zangu na wasi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yewe yenye maana. Paulo wakati wa neno, maandiko yatuambia Paulo akaambia Warumi ya kwamba watoe miili yao kuwa ibada iliyo kamilifu ama takatifu mbele ya macho ya Bwana. Na Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo alikuwa na manisache akinena, akiambia Warumi wa kwamba watoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kupendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Toe mwili wako kuwa mtakatifu, ndiyo ibada ya kumfanya nini? Ya kumpendeza Mungu. Paulo alikuwa na manisache kuambia Warumi jinsi vile watoe miili yao kuwa ibada iliyo takatifu mbele ya Bwana. Alikuwa anawafundisha jinsi wanaweza kukaa katika utakatifu ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu huyu Yesu Kristo haendi katika njia za kupapazwe. Ili Mungu wake aliyemtuma hakumtuma kwa wenye haki, aliwatuma kwa wenye dhambi. Kwa hivyo aliruhusu kila mmoja ungame mbele ya Mungu ndiye akapokee kibali mbele ya macho ya Bwana. Kwa hivyo ukitaka kumwendea huyu Mungu wetu kupitia mwanae Yesu Kristo, lazima ujitakaza katika fikra na mawazo. Umwendee yeye ukiwa umekamilika mbele yako, usiende ukiwa umechanganya. Kwa sababu ukienda ukiwa umechanganya ni kama kuchiwekelea makaa ya moto juu ya kichwa yake. Kwa hivyo kwa vile huyu Yesu Kristo hataki kupapazwa, wewe muamini ama wewe Mkristo, ni vyema ujitakasa, ungame dhambi zako, aende chini katika maombi, ndio kubarike katika macho ya Bwana ama mbele ya kiti Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa mpya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza ukamilifu. Akawaonya pia, akawaambia Paulo, akawaambia wasifuate kanuni ya ulimwengu. Kufuata kanuni ya ulimwengu ni kusikiliza mambo ya ulimwengu na kutenga Yesu Kristo. Wakae katika neno, wajitakase wakiwa wakamilifu na watakatifu mbele ya macho ya Bwana. Wasiwe watu wa kuchukua maneno, lakini wakae katika neno. Kwa sababu hili neno la Yesu Kristo ndio litakuchenga katika wokovu wako. Kwa sababu wokovu itapita, neno litasimama. Kwa hivyo wewe Mkristo ukitembea katika wokovu ni kama kufukuza upepo. Lazima neno ikuwe ndani yako, usicho ukasikatia maneno ya ulimwengu. Kwa sababu maandiko yatuambia kwamba Paulo akawaambia wajitenge na kanuni ya ulimwengu, wasicha wakapotee. Kwa hivyo ukifuata mambo ya ulimwengu na ufuate Yesu Kristo, utapotelea katikati. Kwa hivyo vyema ni
kujitakasa na kuenda mbele ya Bwana, akuwe kiongozi katika maisha yako, akuwe kiongozi katika njia zako, na katika njia zilizo sawa akuongoza vile yeye atakavyo. Usikubali Mkristo uongozwe na tamaa ya ulimwengu. Usikubali wewe upotee katika changanya, kwa sababu huyu Mungu wetu hataki changanya. Anataka yule mtu ameamua katika safari, kwa sababu wewe kauli yako ndio chawapo ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba Paulo akawaonya msisikane na kanuni ya ulimwengu, ili mtii Yesu Kristo mkuwe mkamilifu katika hema la Bwana. Uwe mtu wa kutii, wa kunyenyekea mbele ya macho ya Bwana, ndiye apate ukuinua. Ukuwe katika vita, katika majaribio, yeye ukuongoza vile apendavyo. Haleluya. Kristo ainuliwe. Yakasidi kama wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa nia zenu, mpate kuchua hakika mapenzi ya Bwana yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Akawaambia pia wafuate kanuni, wasiche wakafuata kanuni ya ulimwengu, bali wageuzwe katika fikira na moyo, uonekane ukuwe mkamilifu mbele ya Bwana. Tukisageuzwa utapata kuchua mapenzi ya Bwana. Kuna wale wameokoka, wanamkiri Yesu Kristo, lakini hawazingatii amri zao za Yesu Kristo. Kwa hivyo akawaonya, inafaa mugeuzwe. Baada ya utangazo inafaa ugeuzwe. Baada ya kugeuzwa inafaa umwamini huyu Yesu Kristo, kwa sababu uwezi ukasema unampenda ili hali utendi mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akasema zaidi hapo, munafaa mugeuzwe katika fikira, katika mawazo, katika njia zilizofaa, ndio muonekane wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba maandiko katika Agano Mpya yatuambia kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa wameonekana kuwa waaminifu katika hema la Bwana, kwa sababu hawakuwa wanataka kupapasa. Ikiwa ni raha walikuwa wanasema raha, ikiwa ni ndio walikuwa wanazingatia ndio. Kwa hivyo ukiendea huyu Bwana Yesu Kristo, itako uchichanganye, itaki usimama hapa na pale, inataka umwamini na umtendee yali yake na kweli. Usichokawe kama Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanasema wanampenda Yesu Kristo, ili hali hawatendi kulingana na mapenzi ya Bwana. Ukimpenda huyu Yesu Kristo, penda jirani yako. Usiche ukampiga vita kiziriziri. Usiche ukafanya maovu juu ya jirani yako ili umpende vile wewe, kwa sababu katika amri kubwa ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo upendo inazingatia kwa Kristo. Lakini kuwa na rafiki ni uchaguzi wako, lakini timiza upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa na upendo wewe na jirani yako, uwezi ukamwendea kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikiwa wewe una upendo, lazima utamwendea kinyume, lakini unamwonyesha unampenda ili hadi umpendi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye anasema ya kwamba msingatie, ndio mugeuzwe fikira. Muonekane mkiwa wakamilifu katika njia za Bwana. Hata ukiwa kule sokoni unaonekana ukiwa mkamilifu. Hata ukitembea, tabia na mienendo yako yanasema hata mahali unaishi unastahili kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Mstari wa 3 yatuambia, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowawea kila mtu kiasi cha imani. Nirudie, kwa maana kwa neema iliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupitia aliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowamwagia kila mtu kiasi cha imani.
Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alikuwa na manisacha akisema ya kwamba wasiwe na nia zaidi ya ile neema ya Bwana aliyowapea. Wasingatie neno, wakae katika neno. Wasicha wakachifune wachione badala ya kumwona huyu Yesu Kristo. Unajua mwanadamu akisachiona amepotea katika laini ya Bwana. Lakini akiwa mnyenyekevu hawezi akapotea kwa sababu neema ya Bwana imemtawala. Wacha wewe Mkristo neema ya Bwana ikutawale. Utokapo ingiapo uonekane ukiwa katika hali ya kumwabudu Bwana. Kwa hivyo unaona ya kwamba Paulo akanena akawaonye watu wasingatie, lakini wasicha wakawa zaidi yale Mungu aliyoweka. Kama alikuweka ukwe katika hali ya usimamishi, kwa msimamishi ya kwamba utasimamiza tena. Kama ulikuwa mwalimu wa watoto, kwa mwalimu lakini usio kiasi. Yaani kutoka katika walimu unaingiza hali ya machifuno. Kwa hivyo kila mmoja mahali anasimamia, asimamia ya kwamba hatasimamia tena, akuwe mtu wa kusikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu wa kusikiliza, sio mtu wa kuchinua. Uwe mtu wa kusikiliza. Kwa hivyo ukisikiliza, mwishoe unaamua ni yapi yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Katika sheria za Yesu Kristo sio ngumu. Zinakuwa ngumu wakati zizi hatuamini. Lakini tukiamini inakuwa rahisi. Kwa sababu kila mtu anajua kwamba nikiingia katika kanisani, kazi yangu ni kumwabudu Bwana na kutafuta uso wake. Lakini ukiwa usingatii, ukuangi na nia nzuri, uwezi ukachua neno inamaanisha neno. Uwezi ukachua neno inamaanisha neno. Unamaanishaje? Uwezi ukachua hili neno ni la Yesu Kristo, linaokoa na lina nguvu. Unaona ni kama kawaida kuingia kule kanisani na kuomba na kutoka. Lakini umetoka vile ulivyo. No, vile uliingia tena unatoka vile uliingia. Uwezi ukazingatia kitu kimoja ya kwamba leo nimeingia nimepokea hili. Ili maisha yako yasimike yao makamilifu, uchiheshimu mwenyewe ndio upate kuheshimiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati imefika, tunaona ni wakati wa mwisho. Lakini katika maandiko yatuambia kwamba bado ni kionjo. Wakati mkiona dalili kama hizi itamaanisha ya kwamba ni mwisho. Kwa sababu magonjwa yamezaa, vita imejaa, ndugu na ndugu wanapigania masamba. Unaona mambo mengi yametokea. Vijana wamekosa heshima kwa watu wakubwa. Wengi hata mtu mkubwa akiongea, kijana hakuangi na roho ya kutulia na kuongojea. Anamjibu. Kiwa ni mtoto anaongea na mzazi, ampatii muda ya kuongea. Ajue ya kwamba huyo ndio Mungu wake wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe mwanafunzi, ama wewe kijana, ama wewe msichana, ujue kwamba mzazi ndio Mungu wako wa pili. Usiache mzazi amwage machozi mbele yako, kwa sababu itakuwa laana. Ukikosolewa, kubali kukosolewa. Usichokao na kiburi ama majivuno. Kwa sababu maandiko yamesema tuonya tayari, tuwe watu wa kiasi, tuwe watu wa kunyenyekea. Kwa sababu mpanda ngazi ushuka, akai mahali pale. Na yeye Yesu Kristo, na yeye ukucha wakati ufaao, harakisi wala kuchelewa. Anakuja kwa wale wanaomhitaji na wenye imani. Haleluya. Kwa hivyo anakuja kwa wale wanaohitaji na wenye imani. Ukiwa na imani na unamhitaji huyu Yesu Kristo, atakuja kwako kwa haraka. Lakini ukiwa leo uko Kisumu, uko Keroka, uko Mombasa, hata jua kwamba msimamo wako ni wapi. Kwa hivyo lazima utakase msimamo wako, ndio wakati anakuja kubariki wengine asikupite. Bwana Yesu apewe sifa. Anakupata uko ready, unamwongojea na uko na imani, na anaingia na anakutendea. Na wale wanaomwongojea katika imani, msipoteze imani, kwa sababu wakati ule unaenda kupoteza imani, ndio Yesu Kristo anakuja ukuonekania. Naweza kuwa umetafuta watoto kwa miaka mingi, lakini hujapata. Ya kwamba
si ya kwamba Mungu wetu hakujui na hakutambui. Anakutambua, lakini anangojea siku yako ifike. Kwa sababu wale anayokuja kubariki ni wengi. Inaweza kuwa umetafuta kazi umeona imekuwa ngumu. Ichakuwa ngumu kwa Mungu wako. Ni rahisi kwa sababu anahitaji imani na roho ya kungojea. Kwa hivyo Wakristo wengi hatuna subiri. Tunataka kitu ya haraka, ndio naona ya kwamba wengi wamepotea katika njia za giza kwa sababu wanataka kitu ya haraka. Mambo bado enda pole pole ndio Bwana apate kukuinua. Kwa mtu wa mbele wa kuitisa Mungu akupatie amani katika moyo wako. Kwa sababu wakati unayokuwa na amani ndio malaika wa Bwana wanatembea wanapeleka ripoti. Lakini ukiwa una amani unawasa ukiwasua utafanya nini? Hata ukiwasua miaka 25 unaona wasee utakusaidia. Lakini yote ukiachilia kwa Bwana Yesu Kristo itakuwa rahisi kwako kwa sababu atakuwa mwema kwa kila wakati. Kwa sababu tumaini yetu ni kwa Yesu Kristo. Tumaini yetu ni kuomba na kuongojea. Utakapoomba katika imani, yeye atakuinua usiku na mchana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Inatuambia kwa kuwa havitendi kazi. Bole. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Nirudie, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Nikumaanisha Paulo alikuwa anamaanisha ya kwamba ameleta mfano jinsi vile mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi, na kila kiumbe cha mwili kina kazi yake. Kama mkono uko na kazi yake, mdomo uko na kazi yake, macho yako na kazi yake, miguu iko na kazi yake. Kwa hivyo katika utendaji wa kazi ni Mungu anajua vile inaendelea katika mwanadamu anayemwamini. Kwa hivyo ni kuamaanisha ya kwamba tusije tu watu wa tamaa. Kwa sababu wakimbizi wote wakichukua namba 1, nani ataitwa nani alikuwa bado hajakimbia? Ama nani alishinda na nani hakushinda? Kumaanisha Paulo alikuwa anamaanisha ni mwili mmoja lakini viungo ni tofauti, na kila kiungo kinafanya kazi yake. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu sana jinsi vile aliumba mwanadamu. Sio vile sisi wanadamu tunaofikiria kukaa. Ukikubali ongozwe na mambo ya ulimwengu, utafika kule juu mbinguni. Utapotelea kwa njia kwa sababu ya tamaa na mambo ya ulimwengu. Lakini ukiacha Yesu Kristo atawale katika mwili wako na kuongoza katika ulimwengu wa dhambi, utayasikia mengi lakini hata kufanya usifike mahali pale. Yatakuwa kama upepo inavumba lakini uchui mahali inatoka inaenda wapi. Kwa hivyo kuwa mtu mkamilifu, kuwa mtu wa kutetea Yesu Kristo, kuwa Mkristo wa kukaa katika neno, usio mwetu wa Mkristo kwa ajili ya wakati. Kwa Mkristo kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana na kukaa katika neno. Kwa sababu maneno imepoteza wengi, marafiki imepoteza wengi, kwa sababu wao watakupatia maneno wengi lakini watakuacha kwa stage. Na hiyo stage labda wakati imeisha, gari hakuna, watakuacha kwa kiwanja na hakuna goalkeeper. Kristo apewe sifa. Najua mtu akuacha kwa kiwanja na hakuna goalkeeper, kitatendeka nini? Lazima wewe ukuwe muamurishi ulio mwema, kwa sababu kuamua kwako ndio jawabu ya kweso. Ukiamua ukae kwa mganga, hiyo ni sawa, ni kawaida yako. Ukiamua ukae kwa Kristo kuna faida. Kwa hivyo uamuzi wako wa leo ndio jawabu la kesho. Kwa hivyo kabla uchaamua kitu, fikiria. Na baada ya kufikiria wapata jawabu iliyo njema. Kama ni jawabu ya haki, utakuwa na mafanikio wakati yanayokuja. Ikiwa ni jawabu sio ya haki,
utapotelea katikati, kwa sababu utaumia ndani yako, utakuwa na amani. Kwa hivyo ni kuomba Mungu akutulize katika neno, ndio pate amani katika moyo wako. Uziepukana na mambo mengi yanaweza kukwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii vikwazo kukwaza, utaendelea katika safari. Kama ni matusi, kama ni fitina, usiweke moyoni mwako. Wachana haya yote, ndio upata amani moyoni mwako, ndio upate kuomba vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo na sisi tulio wengi tu, mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kwa hivyo Paulo wakati aliponena juu ya viungo, alifananisha kama Wakristo walio katika safari moja. Katika hii safari moja alituunganisha kuwa Wakristo katika Bwana, kwa sababu Wakristo wakitembea katika Bwana, mtawanyiko utaonekana. Wakati walio katika kando kando, ndio mtawanyiko unaonekana, kwa sababu wao wako katika subira, lakini subira zao zilipotea. Ni kumaanisha ya kwamba mtu ameokoka lakini alitoweka katika laini ya Bwana. Ushuhuda anatoa kweli kweli, anafanya kazi vile anataka, lakini katika fikira na mawazo yake anajiona amuoni Bwana. Sitaki wa Kristo muone uchione ukatae kuona Bwana, kwa sababu huyu Yesu Kristo ndiye alitukufia msalabani, ndio mtetezi wetu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Utokapo endapo ndiye atakutetea katika vita, katika macharibio, katika magonjwa ndiye atakutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Mwimbaji akasema ameangalia kwa kila kando, achaona usaidizi isipokuwa usaidizi wake kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoangalia wanadamu akapata wamepungukiwa na imani. Kwa hivyo unajua mwanadamu ama Kristo akipungukiwa na imani, anampapata Yesu Kristo atendi hali yake. Anakuambia tuko pamoja, na kumbe alitoweka. Nataka uangalie mahali ulipotoka na unaelekea wapi. Sitaki uangalie mahali umesimama, kwa sababu watu wanaishi kwa ajili ya neema. Hatuishi kwa ajili ya wakati, tunaishi kwa ajili ya neema ya Bwana. Ukichukulia ya manani ya kwamba unaishi kwa ajili ya neema, utaasi na utatenda dhambi. Utakuasa mwingine, utadhulumu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa unasema uko mahali pale kwa ajili ya wakati, utapata umepoteza mambo mengi, utapata ulitoweka kitabu bila kujua, utakuwa kama debe ina machi inapiga kelele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo toka kule mlangoni, wachie wengine wabarikiwe, ndio hata wewe uinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo Bwana alinitendea leo usiku nikafurahia sana. Nikaambia Bwana uniguse tena, ndio roho yangu ipata amani. Unajua moyo wako ukipata amani, maombi yako yatakuwa swali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu utakapoomba, maombi yatajibiwa kwa haraka. Uwezi kuwa mtu wa kung'ang'ana katika maombi. Wakati unaotubu na kuomba, unaambia Bwana uniondolee katika mng'ang'ano wa maombi. Kwa sababu mng'ang'ano wa maombi ndiye naleta upapasa wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo akikutolea ung'ang'ano wa maombi, chochote unaomba unaongojea kwa imani. Asitaki muende kuongojea kwa wakati. Kwa na kila jambo unapatisa, unaona maisha yake yamekuwa ngumu. Wacha wote kivile yule mwanamke aliyofunja damu, alikuwa na imani ya kwamba akigusa Yesu Kristo hivi atakuwa swali. Alipona ama hakuponya? Kwa hivyo kuwa na imani kama hiyo. Tuache kumpabaza Yesu Kristo, tuende katika njia zake, tusimise vile nene anatuambia. Kwa hivyo tutembee katika laini ya Yesu, tusije tukampata hapa na hapa kukanyaga, kwa sababu ya ulimwengu yataisha, lakini neno la Yesu Kristo tadumu. Tuachane na maneno, tufuate neno la Yesu Kristo, kwa sababu maneno ya mwanadamu itakupoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe.
Kwa hivyo chukua mawaida kwa rafiki yako, lakini kuwa mwamulizi wa mwisho. Shetani kila mara anasema shetani atembei kwa hewa. Shetani anatumikia kwa yule aliyo chombo kidhaifu. Anaingia kwa yule anang'ang'ana kumfuata Yesu Kristo. Aingie kwa yule amesimama na kuamua. Kwa hivyo siku ya leo Mkristo, simama na kuamua. Kwa sababu kuamua kwa leo ndio jawabu la kesho. Uamue vyema, usicho ukasema ningechua. Upate wakati imeisha. Wakati wa Nuhu waliambiwa wachenge nini? Safina. Lakini wengi walimuona ni huyu mtu tunachua tu mzee. Wengine wakamudharau, wengine wakaongea mambo mbaya juu yake, lakini mwishoe si maji ilionekana. Wakati ilionekana maji, wakaanza kulia tufungulia, akasema tayari kifunguo sitaki ifike kwa Wakristo wakati kama huo. Nataka muamini hiyo Yesu Kristo akutumikie sasa hata milele. Kila mahali unaendapo akuwe ngao katika maisha yako. Kila mahali unaendapo akuwe kimbilio. Kila mahali ikiwa ni wakati wa vita wa magonjwa kuondolee. Ayubu alicharibiwa ndiye onekane imani yake. Sio ya kwamba yule amegonjeka, ya kwamba yeye amemwasi Bwana. Kuna macharibio yanayokuja kwa ajili ya kutia nguvu. Unaweza ukataliwa na ndugu zako na dada yako. Unaweza ukataliwa na yule mlikuwa na yeye karibu. Lakini kila jambo kuja kwa ajili ya sababu. Hakuna jambo inaweza kuja ati nikustukia. Inakuja kwa ajili ya sababu. Inakuja ndio wengi wachue kuomba. Ndiye inakuja kwa ajili wengi wachue njia ya Yesu Kristo. Tunaweza kulaumu tusema utumizi watoto, hapana. Wewe tangu usikie jambo imekuwa, umechukua hatua ya nini? Ni kuangalia leo kifika inasema nini? Kwa hivyo kila jambo inakuja kwa ajili ya sababu. Ikija kwa ajili ya sababu, Mungu wetu ataangalia akiwa katika kiti. Ni nani alienda chini ya makoti akaomba? Kwa ajili ya taifa hili la Kenya, aliombea hivi na hivi. Sio kila wakati tunalaumu serikali. Serikali iko katika kazi. Na Mungu yeye ndiye anajua ukweli. Na kitu zaidi hapo inafaa sisi wa Kristo tuombe. Ndio kwa sababu umewekwa mahali huko, ndio ombea taifa, ombea watoto, ombea nchi yote, na ombea nchi jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kulaumiana ndiye inafanya hatufiki mahali tunaenda. Tunakwama kwa njia kwa sababu ya kulaumiana. Kwa hivyo kuna jambo inayokuja ndio tufunguliwe macho ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaona Moses alikasirika, hakufika ile nchi. Ilikuwa funzo kwa manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ukiona ilikuwa funzo kwa manabii, hawakuenda na kulala na ukula na ukunywa, walienda katika makoti kwa imani. Wakamuomba huyu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ilikuwa unaona kwamba wakati wa safari wale walienda wakafuka kule, kulikuwa kuna taikana walikuwa maelfu. Lakini karibu na nani alienda? Karibu na Joshua. Kwa nini? Wengine walipotelea wapi? Walifika katikati wakachiona. Wakao na vitu mingi wakamsahau Bwana. Bwana ndio anabariki kila mmoja kulingana na neema na mapenzi yake. Kwa hivyo akiona atakubariki zaidi umsahau, anakupatia kiasi. Na hiyo ndio mambo ya Wakristo. Usinibariki sana nikasahau neno lako. Usiniache nikuwe maskini sana nipotee katika njia za giza. Hiyo ndio maombi wa Kristo tunaomba. Lakini kumkaribia huyu Yesu na kumusika kuna gharama. Akuongoze usiku na mchana. Usio mchoyo katika njia za Yesu Kristo. Kwa mchoyo katika njia ya Yesu Kristo, kufanya kazi yake ukiwa unanungunika, kumtolea ukiwa una mawazo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo atakulinda, ataukinga vipi? Vile wewe unakuwa mchoyo katika njia zake. Hata unaona jirani yako akilala njaa unamwangalia tu alale. Kwa sababu wewe uko sawa, una shida yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya kukaa katika Ukristo, maisha mapi katika Kristo, inatakikana gharama. Inatakikana gharama.
Kwa sababu leo ni yule, kesho ni wewe. Inatakikana gharama ya kumwendea Bwana. Wewe ukamwendea Bwana ukiwa uchi. Kwa hivyo ukimwendea Bwana ukiwa uchi ni kujitakaza ujo wako. Unanielewa? Lakini lazima umwendee ya kwamba utamwendea tena. Umwambie nimeasi, nimeenda kinyume, nimetenda dhambi. Lakini nakuja mbele yako vile Samueli alienda mbele yake wakati wa mapigano ya Wafilisti na Waisraeli. Alipoenda akiwa uchi, maombi yake hakusikika. Lakini alipoenda akiwa amefaa vyema, yake ilifika ama ikufika. Unanisikia? Nani anielewe? Kwa Bwana unaenda ukiwa na msimamo. Kwa Bwana Yesu Kristo unaenda ukiwa umejitakaza. Uwezi ukaenda ukiwa na madoadoa, maombi yake ichipike kwa haraka. Unaenda kwake vile uchawahi kuenda tena. Na manisachi. Na manisa unaenda ya kwamba utafikiria kesho itafika tena uende. Unaenda ya kwamba hiyo ndio siku mnaonana na yeye. Sio ya kwamba unawekea ikifika jioni nitaomba. Kesho nitafanya, unaweka kalenda ya kumwabudu Bwana. Na ile kalenda ukisahau itakuaje? Inafaa umwendee Bwana ya kwamba utamwendea tena. Umwambie sasa nimeamua katika hii safari. Hakuna chombo liweza kunitoa kwako. Hata ikiwa wakora watafika na mapanga wakiingia hapa ndani, nitakuwa na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Kila jambo unayofanya fanya katika njia za imani na upendo. Kila mahali unatembea tembea katika imani. Hata bomu ikilipika ukiwa katikati utachelewa. Itapita tu kwa ajili ya wakati. Kwa hivyo hakuna kitu inafanyika kwa ajili ya ghafla. Ama imefanyika bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Kila jambo katika ulimwengu iko na mpangilio. Mungu alichoya kwamba ukifika hivi utazaa mtoto kijana. Anachua ukifika hivyo utakuwa miaka 7 kabla ya mtoto, lakini baadaye atakubariki double. Nani yako na imani kama hiyo? Hatutaki tukiwa na imani nusu. Tunataka kuwa na imani katika safari. Katika hii safari inatakikana imani, maombi ya imani. Kwa sababu yeye Yesu ukuja wakati uvaro. Harakisi wala kuchelewa. Kwa hivyo sione mwingine amebarikiwa, halafu ungesema ingekuwa ni mimi. Wacha haraka. Kwa sababu yeye ako na mpangilio. Ni sisi wanadamu hatina mpangilio. Mama wangu wa kiroho alikuwa ananiambia, alikuwa ananiita msichana wake. Aliniambia kila kitu kinakuja na mpangilio. Na wakati unaopokea chochote, Bwana amekubariki, peleka katika madhabahu kwanza kabla hujafikiria kununua hata slippers, kabla hujafikiria kulipa hata nyumba. Kabla hujafikiria kupeleka hata school fees. Ona yale makubwa Bwana atakutendea. Usiwe mchoye katika safari ya Bwana. Tunaenda katika njia za imani. Tunaenda katika njia za kupigania vita na Yesu Kristo. Wakati huu utakuwa mchoyo katika njia za Bwana. Bwana anaitaka yule wa kujitolea katika neno. Sio yule wa kukimi katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia tulitembea na mtumishi wa Bwana kule tauni miezi iliyopita mahali pale. Wakati tulipokutana mahali pale akanena jambo moja. Wakati tulipoingia katika ofisi fulani akanena tena kafaulu kwa haraka. Unashughulikiwa na hujawahi kuonekana mahali pale. Kutoka alisema Mungu wa Abednego na Cedric na Mesaka ametenda. Akatuambia lazima tufike mahali pale tuliosimama kukutana, tumshukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo usio na ushito kumwabudu Bwana mahali huko. Sio lazima upige kelele. Sio lazima upili. Lakini wewe je, Mungu amekugusa kupitia mwanae Yesu Kristo ndani moyoni mwako ndio pate kubadilika. Kubadilika kutakani gharama, lakini kumwendea Yesu Kristo kunataka gharama. Na maana nikisema hivyo, naenda kuwa umeua, umesini, umefanya mambo maovu sana. Wewe ukasema utajifungia kwa nyumba ombe sana ndio Mungu akusamee. Ndio maombi hayo ni sawa kwako. Lakini uchoe kwamba
kumgusa Yesu Kristo kunahitaji gharama. Ndiye apanye kufanya vitu yote ikiwa rahisi. Alifanyia Samueli akawa rais kwa ajili ya wana wa Israeli. Samueli alikuwa nabii, alikuwa mtu wa kuomba sana. Lakini unaona kutoka chini mpaka juu ikawa ngumu maombi yake kufisikika. Kwa sababu kuna Mungu alitaka atende kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Asimwendee akiwa uchi. Lazima tuelewe neno. Na wewe dada yangu na kaka yangu ukikataa na ndugu yangu kuelewa hii neno, uwezi ukalielewa kama uzomi. Uwezi ukalielewa kama unarara na wivu na vitina usiku mzima. Uwezi ukalewa ukikuasika na jirani yako alikukosea. Muondoe ndani yako ndio pata amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka mingi zimesuiliwa mahali hapa. Kwa sababu ukiwasa ukilala ukiamuka unafikiria vile mama muka anakutesa katika hii familia. Kuna Bwana kitu kimoja anataka utende. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio apate kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo kumwendea Bwana ni kumwendea kwamba utamwendea tena, utaamua. Mwambie Bwana nakuhitaji. Nataka katika njia zangu sibadilike. Niende kulingana na neema na mapenzi yako. Kwa sababu tusipoenda kulingana na neema na mapenzi ya Bwana, hatutaiona ile mchi. Tutakuwa watu tunayumba katika hii safari. Unaweza kufikiri umesimama kumbe ulipungukiwa na imani kabisa. Unaweza kuona yale unayotenda ni haki mbele ya Bwana, kumbe ulipungukiwa ukatoka kwa Bwana. Najua watu wengi siku hizi hawaogopi laana, lakini wacha nikwambie laana iko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Laana iko. Na wengi siku hizi hawaheshimu watumishi wa Bwana. Ichamaanisha charisi ni madhabahu gani? Lakini bora yeye ni mtumishi mheshimu. Ndio pokee baraka kutoka kwake. Iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, iwe ni ndugu yako, iwe ni nani kwako, patie heshima yofunguliwe njia. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri round nyingine nilisema wale wanapenda kutembea na pesa kwa mfuko. Ya 7 wanafika saa 5 watoto wamelala. Wakwe wakupeana mapema ndio wapate kupokea baraka. Kuna vitu inakwama kwa sababu unafika saa 5 na watoto wamelala. Mtoto amelala akiwa na waka tumbo. Akona joto mingi. Mama akimgusa anafikiri akona homa na malaria, anakimbia ananua dawa mpaka amechoka. Kumbe mtoto ni vile anakula late na saa nyingine anapitisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna kitu inaweza kufungia baraka. Unatembea, unaona unaenda round, kumbe ni kitu kimoja tu. Kwa vile unatembea na pesa ya chakula kwa mfuko mpaka zata. Bwana Yesu apewe sifa. Tuamue kumfuata Yesu Kristo. Tuamue kufuata njia zake na zaria zake. Na wache yeye atuongoze vile apendavyo. Sio sisi tujiongoze. Kwa sababu wale waliojiongoza hawakumaliza safari. Lakini wale waliacha roho Bwana akawatawale, walimaliza safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tuache Bwana atawale. Ndio unaona ya kwamba maandiko yatuambia mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kama wanadamu ama kama Wakristo. Kwa sababu Bwana alileta tofauti na kila tofauti akapeana gharama. Tunaona ya kwamba Yeremia alitambulika akiwa katika tumbo la mamake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri na neema tuliyopewa. Ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Maandiko yatuambia walio wa Kristo wako na neema tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hiyo neema tofauti Bwana alipangia karama zilizo mbalimbali
katika neema yake alichagua kulingana yeye vile apendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Vile naweza kusema ya kwamba ukiona mtu akiwa mpole sana, akona gharama yake. Na huyu mtu mpole sana ni hatari. Kwa nini nasema ni hatari? Anakuwa mpole sana na watu wanauchukulia ile upoye kumtumikia vibaya. Ni uongo ama ni ukweli? Kwa hiyo sio mpole sana ndio upole wake utumike vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndipo unaona maandiko yatuambia ya kwamba kuliona gharama silio mbali, na katika kadiri ya neema tuliopewa ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kama kuna gharama imesimamia kwa kila chambo ama kwa kila Mkristo, rasmi utende ya kwamba utatenda tena. Maandiko yatuambia kwamba katika kutoa unabii, utoa unabii kulingana na neema ama na mapenzi ya Bwana uliopewa. Ikiwa wa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kila chambo unaofanya uliopewa na Mwenyezi Mungu, fanya katika njia za imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye katika njia za imani. Ikiwa ni unabii, utoe katika njia za imani. Sio kupatiza, sio kugesi, sio kufanya mambo yasiyofaa. Neema ya Bwana inatosha kwa Mkristo anaomwamini, kwa sababu anasema amepeana katika njia tofauti. Akatupea katika unabii, utoe kulingana na mapenzi ya Bwana, utoe kulingana na sauti ya Bwana, uende miendo zaidi kulingana na nafsi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kila chambo tunaifanya kwa imani, na imani ndiye na kuinua katika utakatifu wa Bwana. Na utakatifu wa Bwana lazima ukuwe na katika neno. Neno ndio utakasa Ukristo ndani yako. Usije ukasema ya kwamba umeokoka na kuna neno. Unajua ukishatambua hili neno litakufanya ukuwe umepanuka katika kiroho. Nowe wakati wako hii utafanya nini? Uwe mwamulizi mwema vile Solomon alikuwa mwamulizi mwema kati ya wanawake wangapi? Aliamua, akasema basi kama mtoto ni wako, mfanye nini? Hata katikati. Walikata. Hawakukati, hakuchukua muda kuharakisha fanya hivi fanya hivi. Alisema basi, nyinyi nyote mnalalamika juu ya mtoto. Na hakuna mtu anataka aenda hasara. Fanya hivi. Leta mkatane katika. Walikata. Mwisho ilienda aje. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba haki kwa Mkristo lazima itimike. Haki ya Mkristo lazima itimike. Hata ukienda bangoni uchifiche lazima itimike. Yeye abadiliki, yeye ageuki. Bwana Yesu apewe sifa. Na Sunday hiyo ukija kanisani, usikubali ukuase mwingine ama ukuasike. Kwa sababu yale ulikuwa unajua Shetani anajua kuna baraka mbele yako. Ataleta vikwazo ndio ukatae kufika mahali pale. Ataleta vikwazo ndio sema leo uacha nikae nje. Ataleta vikwazo ndio ufanye kuwa mdhaifu katika neno. Lakini mvumilivu una mbivu. Kwa sababu Wakristo wengi hatuna uvumilivu. Lakini naambia Wakristo inafaa tuwe na uvumilivu, kwa sababu ulimwengu tulio nayo sio wetu. Huyo ulimwengu tulio nayo sisi ni wapita. Kwa sababu tunaelekea kule kwa Baba. Na kwa Baba hakuna kilio, hakuna mateso, hakuna magonjwa mahali pale. Kwa hivyo Mkristo lazima ujiandae kweli kweli. Kukutana na Bwana, kugusa lile fasi lake sio kitu rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kukutana na Yesu Kristo ni gharama. Sijajua kama mnanielewa naongea nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni gharama mbele ya Bwana, gharama ya kiroho.
na gharama ya kutii sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. 7, ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kuhudumisha katika mafundisho kwake. Mwenye kuhudumisha, mwenye kufundisha kwake. Mwenye kuonya katika kuonya kwake. Mwenye kukiri elimu kwa moyo mweupe. Msimamishi na asimamie kwa bidii. Anayerehemu na arehemu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo gani Bwana Yesu? Hayo ni mambo gani Paulo alinena kupitia laini ya Roho? Mwenye kufundisha afundishe nini? Katika ufundisho wake uwe nini? Mwenye kuponya katika kuponya kwake. Mwenye kukarimu kwa moyo mweupe. Msimamishi na asimamie kwa bidii. Aliyehemu na rehema kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kumaanisha Paulo akawaambia kwamba kumwendea huyu Yesu Kristo kupitia hivi vipawa vyake aliyopeana tofauti, alipeana kwa ajili ya neema. Na kila mtu anayefundisha afundishe kwa imani. Anayesimamia asimamie ya kwamba atasimamia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo rehemu, na rehemu ya kwamba hata rehemu tena. Asiwe mtu wa upaguzi. Wakati jambo linalotokea anapagua. Ni wakati wa kuamua kile kitendo Bwana anahitaji, sio mwanadamu anahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati ikifika, wacha kwenda kando. Kwa mwamuzi walio haki na ukweli. Ongea ukweli, usichokafiche. Taa ikiwa chini ya kitanda. Ndio nasema unaangazia. Katika mafundisho yako yao ya haki na ukweli, yasiche karenge kapomoa mioyo ya watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini Paulo alikuwa anataka Warome wachue? Alikuwa anataka wachue jinsi wanaweza kukaa katika Kristo. Alitaka kuchua jinsi vile wanaweza kumfuata Yesu Kristo. Unyenyekevu ni kitu ya maana na ukamilifu mbele ya Bwana. Kutii sauti yake kuliko kutii maneno ya mwanadamu. Kwa sababu maneno ya mwanadamu itakupoteza, lakini neno litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Katika onyo wake usichokaa na lawamu. Kila kitendo unaotenda katika hema la Bwana, katika Ukristo wako, usichokaa na lawamu. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu wa kuzingatia sheria ya Yesu Kristo. Kwa sababu sheria ya kidunia itaisha, lakini ukizingatia sheria ya Roho, kwa sababu chochote kiliyopitizwa katika mkutano wa Kristo imekubaliwa juu mbinguni. Yaani usio mtu wa kupendi kwa mahali. Ikiwa imepitizwa katika mkutano wa Yesu Kristo, kule juu mbinguni kumekubalika. Isije kafia ni kupanda na kung'oa kabla mafuno ichafika wakati wa kufuna. Sijui kama unanielewa? Mwe watu walio na uamuzi ulio bora. Usichokawa lawama kwa watu wengine. Kwa moyo kwamba tutaenda katika hii safari, tuende sisi zote. Tusicho tukawa mtawanyiko katika safari. Kwa sababu tukiwa mtawanyiko katika safari, mkiwa na watu wawili watatu mnaenda kule mlimani kuomba. Mtu mwingine anasema mimi naenda kutafuta nyumba yangu. Mwingine anasema mimi naenda kuombea biashara. Hatujakataa kuombea nyumba yako na biashara ni sawa. Je, uko na neno ndani yako? Umetafuta uso wa Bwana ndio yote akuchazie? Ama unaenda mahali pale kwa ajili ya wakati? Kuombea familia, kuombea biashara yako, kuombea kazi kubwa sio mbaya. Lakini umepokea huyu Yesu Kristo akuongoza katika njia za maombi yako? Ama unaomba kwa ajili ya wakati? Yeye ndio wakubariki, ndio atakuja na kubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni nini kitakuwa saa kinga yako katika baraka zako? Amekupea. Ni nini kitakuwa kinga katika hizi baraka zako ili sisiche zikatoweke ghafla? Kwa hivyo ni vyema kutii sauti ya Bwana. Kwanza sisi wa Kristo tutafuta uso wa Bwana kwanza.
kwa sababu yote anajua, yote anajua kwamba watoto wanahitaji hivi, nyumba yako inahitaji hivi, na wewe unafaa ukae maisha mazuri, si maisha ya kuhangaika usiku na mchana. Lakini kwanza tafuta uso wa Bwana, ndio yote yengine atakuchazia. Umwambie Bwana, sasa nataka kuona, nilikuwa mwenye dhambi, nimeasi, nimeenda kinyume, lakini nataka uniongoze vile wewe unataka. Ndio wakati unaenda kubariki wenzangu, ukienda kubariki mitume, manabii na wainjilisti, ukienda kubariki Wakristo waliosimama katika neno, usinipite. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi usinipite, na kuomba Mungu wangu usinipite, kwa sababu na kuongojea. Bwana Yesu apewe sifa. Uachie maadui yangu usuda, walionitesa, walionisulubisha, utende makubwa, ndio shuhuda ionekane kwao, ndio wapate kubadilika. Unajua kuna jambo Mungu anafanya ndio mwanadamu apate kubadilika. Asiyofanya hiyo jambo utabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwekelewa umeua, ustakiwe upelekwe ndani ufungwe. Lakini katika kile kufungwa ndani, kuna jambo anaendelea kufanya ili ibadilishe maisha yako. Wewe unateta, familia inalalamika, lakini Mungu alikuwa na kwa nini hiyo wakati ilifika ukawekwa kule gerezani. Kwa hivyo kila wakati inakuja kwa ajili ya sababu. Hakuna jambo linakuja hivyo, inakuja kwa ajili ya sababu. Ndio wengi wakiokeleleza kwa wengine, ndio wengine wakombolewe. Ndio ukitoka mahali pale ujue ya kwamba inafaa utende mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukaa katika neno ni jambo la maana sana. Kumfuata huyu Yesu Kristo na kutii sheria zake ni kitu ya maana, kwa sababu hakuna wakati utapungukiwa na imani. Wakati unaenda kupungukiwa, ndiye anakuchaza, ndiye anakuambia ya kwamba hapa ifai uende, inafaa uende mahali pale. Kuwa Mkristo aliyo na uguso wa Roho, Mungu akuokoe na akutangulie kwa kila jambo. Yeye akufungue macho ya kiroho upate kutofautisha ni gani njema na mbaya. Lakini mpendwa Mkristo mwenzangu, ikiwa usomi hii Biblia, unaweza kutofautisha njema na mbaya? Uwezi, kwa sababu kuua unaona ni kawaida, kusaliti unaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchochea kutoa mwingine kasini unaona ni kawaida. Kuanganisha majirani yako unaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini unaona ni kawaida? Hujawahi kusoma maandiko uone ni nini Bwana alifanya. Kati Kaini aliua Abeli, aliendaje kwake? Ukisoma hivyo utamwogopa Bwana na kumucha yeye. Kwa hivyo ni vyema sisi wa Kristo tutafute njia ama wakati wa kusoma neno. Ndio neno inajua ya kwamba ukienda kinyume cha mtoto wa jirani yako ni mbaya. Kwa sababu ukitaka baraka fanya nini? Ukitaka baraka ufanye nini? Tenda mema. Ukiitiza baraka tenda mema, ndio baraka ziandamane pamoja na. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka baraka tenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kuwe na uguso wa Roho Mtakatifu, ndiye pate kufadilisha jamii na nyumba yako yote. Kuna jambo inafanyika ndio watu wapokee ushuhuda kutoka kwa Bwana, ndio hata adui yako apate kubadilika, kwa sababu unajua wengi wanakuongojea waone you are fail. Ni uongo ama ni kweli? Hata ndugu yako anaweza kukungojea, hata dada yako anaweza kukungojea akuone. Mtu tunaamini ni msasi, isipokuwa ageusu na ibilisi aanze kutumikia miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa sababu msasi akiamuka asubuhi na mchana, asawa mama anaombea yule mtoto wake aliye mahali. Ni uongo ama ni kweli? Ukiona maombi mengi yalikuwa wakati huu mkasa wa moto unaendelea, ilikuwa kwa wazee ama kwa mama? Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana inuliwe. Wamama wengi ndio wanaenda mikutano shule, wasee wanakuwa wapi? Wako busy. Lakini akipatikana ni mmoja amechoma kule shule, mama anaambiwa ongea na kijana wako, ongea na msichana wa. Bwana Yesu apewe sifa. Amuone wa mama mko na gharama, lakini hii gharama nataka uipee kwa Bwana, na Bwana alete mabadiliko katika jamii yako, alete afanye yale hajawahi kufanya katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hivyo penda mwenzako vile unajipenda mwenyewe. Usiwe mtu wa kupapasa Yesu Kristo ukimwambia tuko pamoja naye. Judas alikuwa na Yesu, na Yesu alijua atamsaliti, alimtenga. Alikaa na yeye ni hekima. Nataka mkae na maadui zenu kwa hekima, ndio Bwana achitirise, atende chambo, ushuhuda uonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sio kila wakati ni kumkemea, kumwambia. Wacha Bwana atende. Yeye ni nani? Yeye ni Mungu asiyobadilika. Anachua mwanzo mpaka mwisho. Anajua ya kwamba ikifika tarehe fulani utakutana na mambo ngapi. Kwa hivyo kuacha kusumbua moyo wako. Wacha kusumbua moyo wako, omba amani. Ndio tuendelee mbele. Ndio Bwana apigane vita. Vita ni ya nini? Vita ni ya nani? Ya Mungu. Akupiganie vita. Umwambie hapa ndio nitasimama mpaka mwisho wa doani. Unipiganie vita usiku na mchana. Najua naishi kwa ajili ya neema. Siishi kwa ajili ya ndugu yangu ama dada yangu akinikataa. Lakini nakaa kwa ajili ya neema yako. Na vile nakaa kwa ajili ya neema yako, nataka neno lako enichenge. Unaweza kukataliwa, lakini aliye juu mbinguni hawezi kukataa. Ayubu wakati alipokutana na makubwa, bibi yake alimwambia afurahie kwa Bwana. Alimwambia mtusi ufanye nini? Ukuvaraka yake, lakini yeye alimuona kama mwanamke mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Hakajua yote kuna mtetezi wake, alimweka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Alijua kuna mtetezi wake atakuja kumtetea. Na wewe wacha mtetezi wako asiwe mganga ama mchawe, awe kwa Yesu Kristo. Ndio katika njia zako asisafishe na kusitakasa. Inaweza kuwa umepitia mengi, lakini chamaanisha hiyo ndio mwisho wako wa baraka. Inaweza kuwa ndio baraka zako za kesho. Magumu umeyopitia, majaribio, ndio baraka zako za kesho. Kwa hivyo majaribio kicha, usiyakataa, yakubali. Yakubali, lakini usimame katika neno. Utashinda ukiwa na neno ndani yako. Yashinda ukiwa na neno ndani yako. Ukisoma, kama hujawahi kusoma kitabu ya Ayubu, uweze ukaelewa yale alipitia. Ukiwa mgonjwa utalia na kuhangaika, useme Mungu amekuacha. Acha kuacha. Anakuja wakati wake. Na anakuja kwa wale walio na imani. Ukumbuki hakuja kwa kila mtu. Anakuja kwa wale walio na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia uko na usito ndani yako, ambia Mungu aiondoe. Ndio upaki na amani moyoni mwako. Kwa sababu kila mmoja akibaki na amani, vitu vinakuwa rahisi kwake. Lakini ikiwa na usito ndani yako, ukifikiria vile yule jirani alipomea ile fenzi yako, unasikia kwenda na yeye mbinguni, si ndio? Unarusha Biblia chini, kwenda na yeye mbinguni. Lakini mawaida yangu ni kuwakumbusha ni ya kwamba wachana hayo, toa ugumu, waache moyo Mungu atawale, upaki na amani moyoni mwako. Ndio kila kitu. Wakati unakanyaga utakanyaga, unakanyaga ya kwamba utakanyaga tena. Utaona umati wa Mungu wa watu, utaona Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tutembee katika nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu waliotembea katika giza waliangamia wote. Wacha tumuendee huyu Yesu Kristo, ndio mwanzo na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. No, ukitaka Mkristo kuwe na sifa, kuwa na upendo kwa watu wote. Kuwa na upendo kwa watu wote.
Mlisike vyema, msije mkasema bishop alikuwa anasema tukue na upendo. Kuwa na upendo lakini usifanye yale anafanya. Kuwa na upendo inaweza kubadilisha yeye nia yake mbaya. Sifa za Mkristo ni upendo. Hiyo ndio amri kubwa kwa Bwana. Lakini usitende vile anatenda. Usitende vile anatenda. Kuwa na upendo, Mungu akamilishe yote. Usitende, hiyo ndio sifa kwa Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa una upendo, unajua bila upendo una neno ndani yako. Unaweza kuwa na upendo na mchawe aoni. Unaweza kuwa na upendo na mgango afikiri aoni vile vituka anaendelea. Lakini sio wote walio kanisani wanaotafuta uso wa Bwana. Sio wote mnaocheka nayo wanayokutakia mema. Hebu mpatie kiatu waliofaa, uone kama ataifaa atosese. Hebu angalia yule uliokuasika nayo, na wewe uone mahali umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kaa vile Yesu Kristo anataka. Sifa za Mkristo ni kuwa na upendo, lakini kuacha kutenda yale anatenda. Usipendelee dhambi zake. Kaa na upendo, kaa mbali naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na upendo, kaa mbali naye. Hizo ndio sifa za Mkristo. Kwa sababu kama sisi tulikuwa waasi wenye dhambi, lakini Mungu mwenyewe akaturehemu, akatutumia mtoto wake wa pekee, ndio Yesu Kristo. Tulikuwa wenye kuua, tulikuwa wengine walikuwa wazarati, wengine walikuwa wauaji, wengine walikuwa wenye mambo maovu. Lakini kwa sababu ya Mungu wetu alikuwa anatupenda, kitabu ya Agano Jipya Mathayo, sisi sote tukao na ushindi kupitia kumwaga damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwa. Upendo, lakini usipendelee ile dhambi aliyo naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae katika neno, tukumbusane, tusemeshane, ndio sicho kawa lawama kwa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unachukia dhambi iliyo ndani yake, ili hali yeye umchukii. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliosulubishwa na Yesu Kristo walikuwa akina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ile hali ya kusulubishwa walisema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Walisema wafanye nini? Wafanye nini? Waombewe. Sijui wewe unaitisha maombi kwa nani? Walisema waombewe. Walikiri. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana wakati huu, usifanye moyo wako kuwa mzito. Usiweke kikwazo ndani yako. Toa kikwazo, ndio moyo wako ukuwe na amani. Unajua moyo wako ukiwa na amani, kuomba ni rahisi. Lakini ukiwa mzito, hata utachua wakati Shetani anakuataki, atakumaliza kwa haraka. Sababu unaamuka, unapumua, unawasa ukiwaswa. Hata nikupatia miaka 5 mzima utapata jawabu. Lakini ukiacha amani ikuwe ndani yako, Yesu Kristo atadili na maadui zako wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana lisiwe na unafiki. Nichukieni lilo hofu, mkilisika lilo jema. Kwa na upendo isiwe na nini? Na unafiki. Nichukieni lile lilo hofu, ukuwe na upendo kwa ndugu yako, kwa jirani yako. Upendo yenye una unafiki.
lakini chukia ile kitendo povu aliyo naye rohoni mwake. Tuko pamoja? Mnanielewa? Kwa na upendo. Ichalisi yeye ni msalati, yeye ni muganga, upendo vile maandiko yananiambia. Nataka mnielewe. Lakini chukia ile kitendo anaofanya, usikubaliane naye. Ikomese ile kitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikomese ile kitendo aliyo nayo. Kiwa ni kitendo ya kuua, ikiwa ni kitendo ya kusaliti, ikiwa ni pepo ya usharati iliyo ndani yake, ichukie na ikatae, isiambatamane na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukuwe na upendo bila unafiki, kumaanisha hiyo upendo wako isiwe na mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe ni upendo kamili. Kupenda kwako ni kumwombea ndiye akaribie Yesu Kristo, afunguke macho aone kila anaotenda sio njema kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ukimfurahisha Bwana, hata maadui wako watasangalia nawe, watasingilia na wewe. Ukimfurahisha Bwana, imagine ni jinsi gani mwanadamu Mkristo anaweza kumfurahisha Bwana ndio maadui yake wasangilie pamoja naye. Wewe tafakari hayo. Yaangalie yale yamenenwa katika kiroho. Ni jinsi gani mwanadamu ama Mkristo aliyeishi katika imani, sio katika fitina, sio katika uchochezi, sio katika kulengana, sio kuomba vita baridi, katika imani na neno. Ni jinsi gani Mkristo anaweza kusimama ndio maadui wake wote wasangilie. Waliompiga vita, waliomchochea, walioendea kwa waganga. Ni jinsi gani Bwana anaweza kutenda hayo? Yule unayokataa leo, kesho ndio daraja yako. Kubaliana nami ama ukatae. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiongea maovu juu yake, ona ongee chambo aliyotenda chema hata moja. Mwanadamu huona mahali amefika, lakini hamuoni Yesu Kristo. Aisabu yale mazuri, anasabu ile ovu ya siku moja. Mnaonaje? Sisi sote mioyo na mawazo yetu yakibadilika, ndio tukutane kule paradiso tukiwa na furaha. Kwa sababu maandiko yananiambia mmoja akiokoka katika ulimwengu wa dhambi, malaika wa Bwana wanafanya nini? Na kondoo moja ikipotea kwa 1,000 inafanya nini? Maombi ni silaha. Na sasa tumwendee huyu Bwana. Umwendee ya kwamba utamwendea tena. Kwa sababu yule unayokataa ndio daraja yako ya kesho. Yule unayodharau masikini ndio kesho atakuchimbia kaburi usikwe. Lakini wale wenye suti hawezi wakachimbia kaburi. Ni uongo ama ni kweli? Yule unayomwagia matope kwa barabara ndio wakati gari yake itaingia kwa mtaro ataisuguma. Unaonaje? Heshima kwa watu wote. Upendo ndio silaha kubwa. Ndio sifa kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio silaha kwa Wakristo, lakini Mungu wetu ukucha wakati ufaro. Harakizi wala achelewi. Usione umechelewa kwa kutenda mema. Lakini Yesu anasema mrudie naye atawarudia. Uchachelewa kutenda mema, mrudie naye atakurudia. Tafakari usiku na mchana. Katika maasi yako yakuwe ya bure, mrudie naye atakurudi. Na muende katika njia zake ndiye akamilishe katika safari ya wokovu. Tuende katika upendo na imani, kwa sababu imani na upendo ndio sifa ya Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika sifa ya Mkristo tulisema tunachukua ovu, lakini hatuchukui mwanadamu. Tunachukia ile spirit iliyo ndani yake. Ipinge ya kwamba utaipinga tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa na hekima na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. 10 kwa pendo la undugu mpendaneni nyinyi kwa heshima katika roho.
zenu, mkimtumikia Bwana. Ndiko Paulo akasema, akanena kwa upendo wa undugu wa Ukristo utakatifu, mpendane nyinyi kwa nyinyi, kuachia heshima watangulisi wenzenu kwa njia ya heshima. Paulo anamaanishaje? Mara kwanza alisema upendo ndio sifa za Mkristo. Ya pili akanena akasema ya kwamba kwa upendo wa ndugu mpendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa heshima, mkiwatangulisha wenzenu. Mpendaneni kwa heshima. Sio kiongozi wa kwaya anaamuka anaanza kuwatusi kwa sababu yeye ni kiongozi. Hawapatie heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Awape nini? Ndiye heshima idumu. Vile unaotanguliza wenzenu, upendo aonekane kwa ndugu, la katika njia ya heshima. Icharisi ni miaka aina gani uko nayo. Kama unaotangulia, choe kwamba wale unaotangulia kati yao wako na miaka zaidi na ile uko nayo. Ni uongo ama ni ukweli? Kwa sababu maandiko yatuambia katika heshima. Hiyo pende kuwe na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ikuwe na heshima, isikuwe na drama. Mnanielewa? Upendo kuwe na nini? Upendo iwe na heshima. Sio mama kudansi mbele ya kijana yake akiwa na miaka 20. Unanielewa? Sio mzee akitoka kwa bafu anakaa kwa msichana wake miaka za 20 akiwa anafaa ile kinyasa. Mnaelewa? Heshima. Ati unaweza kwa chini unampenda. Hiyo upendo ikuwe na heshima. Ikuwe na utambulisho kutoka kwa Bwana. Heshimu mdogo na mdogo akuheshimu. Niliona mtoto wa miaka 11 aliongea na mimi kupitia simu. Akaniambia ako sawa, masomo yake yako sawa, lakini baba ana heshima nami. Kamuuliza unamaanishaje? Yale mambo ananitusi ni makubwa, masito wengine siwezi nikakueleza. Lakini mwambie asinitusi hivi, anipatie heshima hata ikiwa mimi ni mtoto wake. Unaonaje basi? Mpatie heshima hata ikiwa yeye ni mtoto wake. Machira yako ama hayako? Ndio maandiko yatuambia upendo katika heshima. Usiwe na upendo upitize kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini upendo uwe na heshima. Mtoto akuheshimu kama baba na mama. Na wewe mtoto uheshimike. Usiwe saa ile mama ama baba anaongea unamjibu. Utapata laana. Pira yeye ukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Na usikubali msasi amwage machozi akiteta juu yako. Hiyo ni laana. Na wasasi tusiwe na haraka kumwaga machozi mbele ya watoto wetu. Kwa sababu Shetani yako katika kazi. Shetani yako kwa ka? Tuende pole pole. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende pole pole kwa sababu Shetani yako kwa kazi. Usiwe na haraka kumlaani. Vile niliona mwingine akiongea, wewe unajua vyema nikiamua utaona mabaya. Wewe ukatizia mtoto wako hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unamtishia muda sio muda, unakuja kusema zingejua. Ngekuwa tayari ile imemshika. Umefanya nini? Hata ukiwa na uchungu aina gani, usiongee kitu kiko negative kwa mtoto wako. Hasa ikiwa ni makosa gani unaona mtoto baba mama amekosea, usiwe na haraka kunena mpaka akazirika moyo machozi.
Hata ikiwa ni nini, masomo yamesikuwa nzito, usichome shule. Kwa sababu hiyo laana itakuandamana hata vizazi vyako. Ukichoma shule utakuwa na amani. Ndio napata watu wengine wakiwa na umri yao mkubwa wanakuwa wazimu. Mnasema ati wamelewa, kumbe alichoma shule. Unanielewa wanafunzi? Ndio napata msichana anaelewa, anapata watoto wawili, anarukwa na akili, kumbe ni ile sura alicho. Kwa hivyo kuna laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi nimesaona mahali mtu alichomewa nyumba. Wale waliochoma wamekufa kifo kingine mbaya. Kifo hiko sijakata, lakini kifo ya heshima. Mmoja akawa wazimu, akaenda kuchiua. Akatoka kilomita kama 10 akaenda kuchiua. Na mahali alienda kuchiua ni kwa sister yake, alikuwa ameolewa, akachiua hapo. Ameleta shida ama achaleta shida katika hiyo boma. Na mwingine baadaye akawa amerukwa na akili. Daktari akipima hakuna ugonjwa. Mwisho kukumbiza kupigizwa theater, akakufa kabla theater. Kwa hivyo jameni, wanafunzi mko, usichome shule. Msichome shule. Ni laana kubwa. Na mimi najua watu wachinga wasi wakachoma shule. Kwa sababu wakachoma kama saa hii ni second term. Third term tarehe 26 mtihani inaanza. For class 9, form 4 na KPSE inaanza 24. Notice utatoa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasemangu mwenye kuchoma shule ni mchinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwendo mwelevu hawezi akachoma. Anachoma wale wengine wasipate notes. Kwa sababu amechua for 30 years ameharibu wakati shule. Sasa anaenda kufanya kitu anafanya na panzi wengine. Utapanzi hao wengine na wewe utamaliza miaka yako katika ulimwengu. Utakufa ukiwa very young. Hawakwangi wazee. Wale wengi nimeona wamechoma manyumba, wanakufa mapema. Nani anataka kuondoka mapema? Wewe unataka kuondoka mapema? Wanafunzi tuko, wewe unataka kuoa mapema? Shoa ya kwamba mzazi amekutuma mahali pale usome, sio kuungana na kuchoma shule. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria maisha yako vile itakuwa mwishowe. Uliza baba yako wewe na mama yako mlichoma shule? Bwana Yesu apewe sifa. Muulize wewe ulisema shule? Akwambie kama alichoma. Baba yako na mama yako walikuwa wanakanyaga chini kwenda shule. Hata kuvaa nguo nzuri ilikuwa nini? Ni historia kwao. Lakini unavaa vizuri. Alafu baadaye unakuja kutenda maovu. Hata ukijificha. Hata wakuu wa shule wakosa kujua ni wewe. Lakini jua ya kwamba mwisho utakufa ukiwa young. Na utakufa ile kifo ya utatanizi. Ukubaliane na mimi waandike chini. Uangalie yule alienda akachoma shule. Uone life yake kwache. Wengine wana kwa street. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanafunzi tusiwekee, tuwe na sifa. Kwa shule, kwa nyumba, mahali popote. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe msasi mtoto akikosa wacha kusema mtoto wangu avuti bangi, mnakuanga na yeye. Unatembea na yeye. Wewe sema wacha nifanye uchunguzi wangu. Wewe unasema hata unampatia kichwa. Anasema hata dadi na mama najua siwezi nikafuta. Kumbe alienda training, wewe hujui kama ameingia training. Kwa nini umpigi hapo mpendwe banda ile kama zamaki? Sikia yala ataraboka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuchue yale Bwana anatema. Yale tunataka sisi tufuate. Bwana Yesu apewe. Na nyinyi wanafunzi fuata. Nafikiri tukiwa hapa mkifanya mtihani tunanua Biblia kwenu. Wacha kuenda kulalia Biblia kama mattress.
Wacha kuweka mpaka inaseeka. Ikiwa kwa box, wewe toa soma kwa mnyenyekevu. Wacha kujifanya kama karuru. Unaonyesha ni mpora hapa, lakini ukitoka hapo ni mbaya. Lakini tukimeharibu hao watoto wetu ni msimu ile kubwa kubwa bwana. Mtoto anaweka, unafikiri yako division, kumbe anaona usiku mzima. Arali. Anaangalia tu. Ukimuuliza nini anakuambia anachipanga. Unachipanga ukiangalia simu. Kujipanga kivipi? Hakuna kujipanga. Uliza yule ako university. Hata saa hiyo ukiwa utapata ugali mahali huko, uliza yule ako university. Utaenda utoe macho yako kama shule iko kwa maji. Uliza yule ako kwa university, umuuliza kama analala. Akona stress. Yaani amestuka akiwa kwa university. Kama hakujipanga, atastukia mahali pale. Atasikia kuamka na kutoka. Lakini inabidi kwa sababu ulipata iye kumbe ukua yako. Kwa hivyo foundation yake ikuwe clear. Msichana wangu, kijana wangu, ikuwe clear. Ujue mahali pale unaenda kutafuta nini. Kazi ya mwalimu ni kufunza na kutoka. Mtaenda na yeye. Msara yeye anaingia. Sijui yake itaingia wakati gani. Life is very hard. Usifikiri iko rahisi. Sasa ndiye itakwenda kufanya kuwa mgumu sana. Usipojiandaa vyema, usipojipanga vyema, dunia itakupanga. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo unaweza kwenda kuchoma shule. Baada ya shule dunia itakupanga. Utamalizia mahali pa shule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo reject nini wanafunzi? Tunakataa nini? Kusoma shule. Sawa? Kwa hiyo mkirudi kataa kusoma shule bwana. Kuwa na msimamo. Kwani mlienda na nani shule? Si ulienda na box na vitu yako? Wale mmekutana na hapo. Kwani watakuua wakati utakataa? Ama unataka kuwafurahisha? Na wakati mwazana yeye anaenda anaangia kitanzuru. Wewe unaingia mkuru kwa njenga. Yeye pesa mama na struggle labda alifanya mchenga wakaweka. Hata pesa ikipigwa fine 25,000 mama na baba hawana, lakini wakitanzuri si atapeleka. Kufunguka macho bwana. Wacha kuwa na kiambazi kile wana wa Israeli walikuwa. Funguka macho. Angalia your background. Sasa usiangalia mahali umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia na kuambia ulisa yule ako university za hii. Akuelezee. Ni life gani yako nayo huko? Bwana Yesu apewe sifa. Anang'ang'ana kupata hata kidogo akula ingie kwa class. Ndio ile pia alama sije kapotee. Lakini wewe unang'ang'ana kufanya nini? Kufikiria mnapanga nani ataingia na petroli, nani ataingia na hii, hiyo ni uchinga. Na wewe ombe. Kama unatoka ulikuwa unaenda kanisa, wewe omba, yani unafika huko maombi unapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Na wazazi mtoto akitumwa nyumbani si ati kwamba maonewa, nataka niwaweke very clear. Sio ya kwamba ameonewa. Ukiona mtoto amefukuzwa hakuna kuonewa. 100%. Kuja uniulize ni kwa nini. Kule kwa shule kuna watu tunaita ache, wanafunzi tunaita ache. Sendikira wewe ujui. Inspires. Mnatembea na yeye? Mmesikia yeye? Anakununia chipsi. Anakuuliza mambo, unamjibu, anakufanya rafiki, akupima akili. Ni nini unafikiria? Ni mmoja wao wa wale wanapanga maovu, wewe unaroboka. Alafu zaidi na kuweka mambo yanatokea unaambiwa nyumbani, unalia ati wananiwekelea. Ukifika hapa, ukifika kwa mzazi unakuwa mpole kama Biblia. Hakuna mtoto anawekelewa. Ikisema kama huyu alijaribu. Unajua kujaribu kuchoma ni miaka ngapi? 7 good years. Kuchoma ukienda sio mnasema ni mtoto. Tuko na chera ya watoto tuko nayo. Meisa unafungwa kabisa. Hata hiyo mimi nataka wapitise. Wafungwe kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu kitu tunawatuma ni nini?
Ukijaribu, ati alijaribu 7 good years. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanya atuheshabi miaka, ndio wengine wabaki na ama. Hatutaki kiasi kimoja kiharibu nini mingi. Kwa hivyo wasasi, nataka niwaambie hivi, usione mtoto wako anaporo, ukimuita anakimbia mbongi, unaenda spidi. Ati sema mtoto wangu hawezi kufanya hivi. Nani anakuambia? Nani anakuambia? Wewe kitu ya maana, msasi ombea mtoto. Ukisikia kitu kimetendeka, enda pole pole, wacha kuenda kusauti. Unasauti nini? Ati mtoto wangu hayuko hivyo, mtoto nani? Na utapata ni yeye prana kubwa. Kitu ya maana ni maombi, si ndio? Tuombe na Mungu atamaraki, aondoe maovu kwa watoto. Na nyinyi wanafunzi muwe mgitii wasasi na walimu pia. Mjue huyo mwalimu ako mahali pale kwa ajili ya wakati kukusomesha. Ikama utumii time yako vizuri na yule mwalimu, ile miaka ako nayo na yule ujuzi nayo kuja kuivika, hakuna mtu anaichua. Lakini ile time uko nayo, soma, tafadhali soma. Fanya nini? Waje kujifanya karuru, kusumbua wasasi kwa njia kwenda na kurudi kwa njia. Akicha muache kwa nyumba mwezi mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona msasi mmoja anafungia mtoto. Anamwambia wewe ulikucha. Faa hiyo uniform mpaka wakati, kama ni wiki 2, unafaa ukiwa kwa nyumba. Bila kutoka nje. Unaonaje? Kwa hivyo tuwe discipline. Tuongeleze watoto wakuwe discipline. Waheshimu walimu. Hivi boke iliondolewa ndio mbaya. Sasa mimi tangu zamani nisema ndiye mbaya kabisa. Kama sisi tulikuwa tunachabu tukiingizwa chini ya meza. Unajua unachabu, nguo yako imeraruka kutoka nyuma. Akuhurumii. Lakini saa hiyo kigonga ukipiga mtoto kidogo, ati mama naema. Unaema nini bwana? Achaumizwa, anajengewa. Kama nakumbuka mimi kuna mwalimu alikuwa ananiingiza chini ya meza. Ananiambia kwa nini hii max 5 uliachia nani? Na mimi nilitaka umalize. Apigangi wale faida. Anapiga wale wanaachia max 10 kwenda juu. Apigangi faida. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nafurahia sana na yeye, sikumchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi angekuwa hapa akewaambia, nipigie simu akaniambia, "Sos. Eshua mwalimu tena amenipiga mkono nimeumia." Kamuuliza, "Kwa nini ukunipigia zaidi ulikuwa huko?" Nisikie kesi ya mwalimu. Kaniambia, "Piga simu sahi." Amwambia, "We, mimi sio mtu wa kuongoza vile unataka. Urudi kwa shule nikicha huko tena ongezewe wengine." Hakuja wewe kuniambia kama amepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanafunzi tukue discipline. Kuanzia chini mpaka mahali uko shule. Usifanye hapa kama wewe uko sawa. Ukue discipline, ndio maisha yako itakuwa. Ukienda kuchoma shule ni sauri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa bidii, bila mkiwa na shuhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa hivyo katika njia za sifa ya Kristo lazima kuwe mtu wa kubidii, kung'ang'ana. Kumng'ang'ania huyo Yesu Kristo ndio chue matendo yake na njia zake. Sifa sionekane katika Ukristo, lazima kuwe mwenye bidii katika neno la Bwana. Kama ni kanisani, kucha ukue mtu wa kuomba na kutubu. Sio kucha hapa alafu unatoka nje unaenda kukula makeki. Unaenda kuota chua. Sijasema keki ni mbaya. Wewe njaa imekukula za ngapi? Umetoka kwako, unaingia hapo unaweka bag, Biblia, unatoka nje unakula mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia, Paulo akawaambia wakoe na bidii. Bidii yetu katika hema la Bwana ni kuja na kutubu na kuombea wale wachafika wafike. Wale wanakuja kutumia gari,
wafike salama. Ni kutubu. Ndio ya kwamba unapatia mchungaji kazi rahisi ya kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na bidii kwa kila jambo. Turekebishana tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Kutumainia mkifurahia katika roho zenu, katika dhiki mkisubiri, mkidumu katika kusali. Maandiko yatuambia, Paulo akawaambia pia zaidi hapo, wamtumainia kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kutumainiana kwa furaha katika dhiki, katika shida yoyote, pia kusubiri katika huduma, katika kusali, kuomba. Kuwe na bidii katika maombi. Kuwe na bidii katika kumtafuta Yesu Kristo. Kumtafuta Yesu Kristo, kufika mahali hapo uwe mtu wa kutubu sana. Uwe mtu wa kuomba. Ndio hata wakati mtumishi wa Bwana anaingia, malaika ulete ripoti yako kwa haraka. Lakini hiyo unamwongojea, unaenda huko unaingia ndani, unaenda huko unaingia ndani unakula kula, Najua mahali mbadala ni wapi. Hata maombi inakushinda kwa sababu you eat too much. You drink too much. Bwana, ndio naona siku hizi mitego iko kwa chakula, si ndio? Anajua sasa nikipeleka hii, huyu atakula zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusafishe mioyo yetu na fikira. Ndio Bwana akucha atawale katika mioyo yetu. Ndio katika roho yetu situlie katika Bwana. Ndio wakati tunaongea na wao majenzi, wao watu wa kuelewa. Na usinyime mtoto kiboko, unja yeye miguu. Mpeleke hospitali Kenyatta, wanarekebisha. Kuna wao wakaidi. Usiona hao walinyimwa viboko kule shuleni na hapa kwa nyumba wako wakaidi. Sengine wengine wanasema wako na ID. ID ni nini mbele? Kuna wale wako na masters ya wana kazi. ID yani unaenda kwa street na ID ama nini? Kwani uko na ofisi yako? Kwa hivyo vunja. Akishinda aita la jirani. Yaani jirani akishindwa kuna improved school. Ya kupeleka ama kuna ilipotea? Iko. Peleka improved school. Kwa sababu ukiona ataenda zaidi, upeleke improved school. Anakuja akiwa kuna kijana alikuwa wa my friend. Mtoto wa my friend. Alimsumbua sana, alimpeleka improved school. Alikuja akiwa pastor. Ati unamtetea, mwisho atakutoa kisho bwana. Atakuja kuchukua title yako aite ni kwake. Na wacha kumwedi ati uko na samba unampea, mwambie una samba. Kumwonyesha uko na mali, uko na samba, dadi, mami, mwambie una samba. Hiyo ni mali yangu, utakula wakati wa uzee. Project yako unamwonyesha ya nini? Apeleke wapi? Unampatia ukaiti. Hata atakuwa hydro. Atajua dadi na mami wametengeneza enough. Kama niliona mwingine akisobiza mwalimu, akimwesema nyamanza, hii ghorofa yangu inaendelea kuchengwa. Mtoto bila elimu. Wacha niwaambie, muonyesha hiyo magorofa. Muonyesha uko na dola kwa benki. Lakini bila elimu atasiharibu. Ataharibu hiyo. Kwa sababu hana elimu. Ana elimu ya kutumia hiyo pesa. Ana elimu ya kuchunga hiyo mali. Ataimaliza within 1 year. Hiyo kumeonyesha kwa mnafaa ufanye. Hata sioni siku hizi mnawapea mali ya nini? You have used a lot of money kuwasomeza. Kwa mamoja wasasi. Tuache kuwapatia vichwa. Sasa mtoto leo anasema nataka suti. Nakimbia unamnunua suti. Kununua suti mtoto sio mbaya. Sijapinga. Hata wangu wanavaa suti. Lakini kila jambo inakucha wakati ufaro. Unaweza kuanza, mbona utanidisa una kitabu ya biology? Mbona utanidisa una hii na hii? Yaani mcharibu mawazo yako aone ni nini. Muonyesha miaka inayokuja lazima jitegemee. Naambia wasichana hivi.
Masomo yako ndio ina divorce. Iko nayo? Haina. Ukisoma vizuri unaheshimika. Hata ni gharama. Niliona kuna mtoto wa kazini yangu, na ndio wa kwanza katika hiyo familia. Alikuwa wa kwanza nikiwa mdogo mimi naona. Alisoma akafika Nairobi University akamaliza. Wakati alikuja kuolewa, wacha kurukaruka hapa nje wasichana. Wacha kuharibu maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuolewa. Yule mzee aliitisa ng'ombe 30. Ni milioni ta. Akamwambia kama umeshindwa, uende. I use my money kusomesha huyu mtoto primary, boarding, secondary, boarding. Tena unaona amemaliza, sasa saa hii ni church. Akamwambia mimi nataka ngapi? 30. Na mwisho alitoa. Si alikuwa anataka bibi? Tuko pamoja. Wacha siku hizi ni mrengo. Wanaume wengi 3/4 wameregea kwa mapipi. Mtu anaenda analewa, anakuja anauliza bibi haiko wapi chai? Bibi muose masufuria baada ya kupiga chai. Kwa sababu ni kuwafundisha mbaya. Mtu anaenda kuolewa, anakuja na kuitiza chai, anakupatia pesa ya chai. Ukweli ikue ukweli. Anakuiliza yeye ameenda amerewa, hata ajui watoto wanafaa nguo gani. Alafu anakuja na kuambia kuna ugali, kwani ulitoa wapi? Osa hiyo sufuria. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakuja kuregea, hata sio walevi peke yake. Tuko na wengine within wanatenda hiyo matendo. Hawataka kununua na kwa wanakuambia kila wakati wako kwa madeni. Yaani madeni walipeleka school fees. Madeni walipeleka wapi? Wasema madeni waweko wapi? Unaona ako 24 hours kwa kazi. Anakuambia nimelipa nyumba, niko kwa madeni. Kwani nyumba bibi ndiye anamekuoa? Bibi achakuoa? Wengine mnapeleka watoto university mnawaachilia. Wanapata masuka mami, wanapata masuka dadi. Ati unapangia mtoto. Wewe ukiachua shilingi 200 vosua. Unaweza kumanage 1 month? Unaweza? Nataka wasasi wote wako na watoto university wa PF. Usione mtoto ameanza kuuza bangi, alafu unaanza kumtetesa ati unamchapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wasasi tu PF. Wewe ukiachua hiyo 200, ati siku hizi kuna help. Mimi naenda katika roho. Ati siku hizi kuna help, kuna roni. Labda umebudget imepaki kama 14. Nataka kuuliza wewe na yule naona mko na yeye. Hoteli mnakula ngapi kwa mwezi? Na yule wacha mama wa nyumba. Yule mnakula na yeye mnakula ngapi kwa mwezi? Mnakula pesa ngapi? Ati unapepa sukuma. Anaona ako mbali. Ako mbali, Mungu ako mbali. Mungu hayuko mbali. Tuangalie vizuri. Kienda zaidi hapo, tukue na meeting kwa wazazi wote. Msiene mtesa ati serikali inapeana help utaki kuprovide kwa mtoto. Sio, nitaomba hiyo kazi yako itaisha. Kama utamprovide vizuri, mimi niko na power ya kuomba na kuisimamisha. Kwa sababu kama usaidii, ati ameenda mahali pale, anahangaika, nyumba analipa. Imagine hiyo 14,000. Ndiye analipa nyumba. Anafanya shopping. Mtoto baka anaenda anauza kuuza bangi, akipata mtu wa kumpatia uze bangi, si atauza? Akipatia mwenye kumulisha vizuri, si atapea? Akicha na boru utateta. Utateta.
Si ya kwamba una uwezo wa kumprovide. Uko na uwezo lakini utaki upeana. Wacha yule anaharibika akipeanwa, tukuje kumfanya kwa nini unafanya hivi. Lakini wewe uko unapatia yule mtoto mateso. Ati akimaliza unamwanza kumwambia mtoto wangu. Na alikuwa hapa, wewe kama kuna mmoja wao anateswa, baada ya kumaliza usiangalie huyo mzee, usiangalie sana wazee. Wamama tume na nyoroseka. Ni wachache wazee, ni wachache wanakuwa serious. Na wale wameguswa na neno. Lakini wale wanaingia kwa hoteli na ndogo ndogo wanakula. Hiyo pesa 14 ukipewa mnaweza kula na hiyo ndogo ndogo wako. Baada ya kuweka yule mtoto vizuri, aonekana vizuri, asiona anahangaika, ndio unapata anaingia katika njia za giza, anatafuta pesa bwana. Lakini nataka tujifunze, tuelewane. Tufanye hivi. Tusije tukaraumu watoto. Sijui hao watoto wanapewa hii help kila mwezi. Mimi nimeshuhudia mmoja amepewa 200 na wasasi wakapotea. Wakaonekana for 1 month. Akijameni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafurahia wameingia. Tunafanya sherehe nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unamsturusa kama kuni zimewekwa kwa stove bwana. Anamwambia we msichana, weka vizuri wewe kijana. Anakuambia vizuri. Mzazi, nimelipa 8,000 nyumba. Imebaki 6,000. Nimepacheti, kama ni mshana unachua chenye anahitaji, si ndio? Kuna wale wanachua kulisa kule. Na akitoka kule atakuja na certificate ya kwanza. Ili hujawahi amini. Kama ni kichana usimlaumu akienda kuuza mikakati mahali pale. Kwa hivyo jipange. Kama hujui kujipanga, umwache ingie au muache asiendelee na masomo aisee mahali pale. Lakini umweka mahali pale kumtesa, hiyo that's wrong. Ni mbaya. Kwa wazazi wengine ni mbaya. Ama mnaona ni vizuri? Sio vizuri. Afadhali yule kijana alitoka hapa akapita kutoka kwa kijiji, alichua mama yake ana wamerudi nyumbani. In fact yule kijana alistruggle, akasoma na ile alikuwa wale wizards walikuwa wanampea anasoma. Akajua na yeye wakati alimaliza, alisema atabadilisha poma yao. Na nafurahia sana naona akibadilisha. Lakini wewe unaenda kwa kazi, unafanya 24 hours, alafu unaambia mtoto kaa na hiyo 200. 200 nani? Una haya? Kwambia mtoto akae na 200. Maombi iko ubadilike bwana. Mama ubadilike, lakini mama sio sana. Mama sio sana. Si mkipata kasomo mnatuma. Mama sio sana. Ndio nasikianga ya kwamba wamama wakiwa na doo ni furaha kwa watoto. Lakini sameni wakiwa na pesa, sibling wanakuwa wengi. Anaongezea project mingi. Anakula na ndogo ndogo. Hiyo nyama itakunyonga wakati ule. Ile kilio ya mtoto. Sasa ile utaingia kwa hiyo hoteli naona. Hiyo ikunyonge. Ndio kikunyonga, wakikupeleka hospitali tulisa walikuwa na nani? Walikuwa na cheni, walikuwa na meli. Ndio tutachua sasa. Unajua kuna kitende na kucha. Ndio tuchua usuli na upaya wa Mungu. Lakini tuchunga watoto. Tusiombe sana tukilia Bwana, wakati wamefika wamefaulu, tena tunaanza kuachilia. Hapana, ama ni vizuri. Tuwalinde, wamalize vyema, waseme mama yangu alistruggle. Baba yangu alistruggle. Hata ikiwa kukuwa na kitu, alifanya kustruggle. Lakini zaidi uko na kitu hutaki kupeana na is your own daughter, is your own son. Hutaki kuprovide. Lakini ukipata kachungu, una pride zaidi. Unaanza kumtetesa, hata akiingia kuanza kusoma, anachanganyikiwa. Unajua huko sio mchezo, sio kama primary.
Kama wewe ukifika huko, uwezi ongekuwa unafurahia. Kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni onyo ya roho. Ni laini ilikucha. Hiyo ni onyo ya roho. Kama kuna kati yetu, tubadilike. Ndio tupokee baraka. Hata mahali tunafanya biashara inuke. Usikubali kilio ya mtoto ikifikie. Labda tulikuwa tunawaamusa usiku wasome. Sasa hivi wamefaulu, tumeanza kuwakazia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tumejifunza jinsi ya maisha mapya katika Kristo. Tena tumejifunza sifa kuwa Mkristo. Sifa kuwa Mkristo lazima ukuwe na upendo usiopimika. Lakini ujitenge na maovu. Kuwa na upendo, ukatae hofu iliyo ndani ya Mkristo. Mpende ukatao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ukifanya haya yote, Bwana atakukumbuka akiwa katika kiti yake enzi. Tukipenda hao watoto wetu mpaka mwisho. Unajua mtoto akiwa kama ako shule ni mtoto wako. Hata akiwa ameoa ni mtoto wako. Na kwa waraani. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyinyi watoto wetu msikwe mkose mpaka tukasirike tumwage machozi, kwa sababu itakuwa laana kwenu. Tuko pamoja. Kwa hivyo naomba amani ya Bwana isidi kuwa pamoja nanyi. My name is Sanchez. I have a song. Do you happy and you know, clap your hands. Do you happy and you know, clap your hands. Do you happy and you know, and you really want to show. Do you happy and you know, clap your hands. My name is Hope Evans from Nabii Powerful Christian Church, and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na watumba kama kondo. Kati ya mbwa mwitu iweni na gusana kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, imendi wapole kama wa. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na watumba kama kondo. Kati ya mbwa mwitu iweni na gusana kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, wapole kama wa. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari.
Yesu lipelete, tuleta Baba, yeishi yale, tulete. Amen. May the mercy of the Lord come about. Amen. May the mercy of the Lord come about. May the Spirit of the Lord come about. Amen. May the mercy of the Lord come about. May the Spirit of the Lord, may the come about. May the Spirit of the Lord come about. My name is Precious and I have a song. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama.